Hello everyone, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Rebecca Dorothy na leo nimekuja na topic nyingine ambayo ni nzuri, ambayo najua watu wengi sana huwa wangependa kufahamu au kujua ni jinsi gani wanaweza wakapata visa ya kuja kutembea UK au London United Kingdom au Uingereza kwa jina la Kiswahili fasihi. Sasa basi, leo hii nitaongelea kuhusu visa ya kuja Uingereza kuja kutembea ambayo inaitwa visiting visa. Sasa visiting visa hii nimeigawanya katika makundi mawili. Kuna visiting visa ambayo wewe unakuja kutembea wewe kama wewe. Yaani ni wewe tu unaamua kusafiri kutoka nchi ambayo uko kama uko Afrika, kama uko Dar es Salaam, kama uko Rwanda, Uganda, kokote kule ambako upo. Unaamua tu wewe mwenyewe unataka usafiri uje Uingereza kutembea. Na visa ya pili ni ya visiting visa, lakini ni visa ambayo wewe una ndugu yako, una rafiki yako au familia yako iko London, inakuandikia barua ya mwaliko ya kukualika kwamba uje watembelee au uje uwaone. Kwa hiyo nimeigawanya katika makundi mawili na leo nitaongelea kundi la kwanza ambalo ni ile ambayo unatoka tu mwenyewe kama mwenyewe, umeelewa? Unatoka Daraba au Dar es Salaam, Dar es Salaam au Tanzania, unakuja unataka kuja kutembea Uingereza. Sasa basi, katika hiyo visa, leo nitaiongelea kipengele cha familia. Yani kwa mfano labda baba, mama na watoto. Umeelewa? Au mke, mme na watoto wao. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kama wewe ni mwanaume, uko na mke wako na una watoto wako, mmepanga mnataka tu kuja London kwa ajili ya kutembea. Labda mmeza mkaa mmejipanga mnataka mje kwa ajili ya Christmas. Au mnaweza mkajipanga mnataka mje kwa ajili ya Easter. Au mnaweza mkajipanga mnataka kuja pale school holiday, kukiwa na ile holiday ndefu ya wanafunzi, yani watoto wamefunga shule holiday ndefu, na mngependa kipindi hicho labda kukitumia kuja London kuangalia hali ya hewa, nchi jinsi ilivyo, maisha yao jinsi wanavyoishi, labda kuja kwa ajili ya kufanya shopping. Kwa hiyo leo nitakuelezea jinsi ya kuomba hiyo visa na vitu gani muhimu ambavyo unaweza ukaviweka katika hizo dokumenti za kuomba visa ili wasiweze kukunyima visa. Sasa basi nitaanza na kitu cha kwanza. Kwanza kabisa lazima uwe na passport. Yaani passport ni kitu muhimu sana. Passport, lazima uwe na passport. Wewe mwanaume pamoja na mke wako na watoto lazima muwe na passport. Na passport zenu lazima ziwe passport ambazo ziko valid. Sio passport labda ni ya zamani au passport ambayo imesha expire, hapana. Hakikisha kwamba passport yako bado iko valid. Yaani bado inakubalika, yani kutumika, haijaisha wakati wako wa kuitumia. Kitu cha pili ndio lazima uende uka apply sasa kibali ambacho ni visa. Kitu cha tatu lazima uwe na ticket za ndege. Na katika hizo ticket za ndege sijajua kama lazima unabuku tu utalipia baadaye au unabuku unalipa nusu then ukipata visa unamalizia. Sijajua procedure yako ikoje, lakini ninachojua kwamba lazima uwe na booking ya ticket ambazo zina tarehe ya kuja wewe na ya kurudi. Kwa maana hiyo tiketi unayobuku lazima iwe tiketi ya kuja na kurudi. Hata siku moja usije ukajichanganya, unataka kuomba visa ya kuja kutembea, ukabuku tiketi ya ndege ya kuja tu bila kurudi. Hiyo itakufanya yani wakishaangalia application form zako wa kurefuse moja kwa moja, kwa sababu watajua kabisa wewe unakuja kutembea lakini hujapanga kurudi tena nchini kwako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba tiketi yako ya ndege ni ya kuja na kurudi. Kwa hiyo unaandika tarehe ambazo umepanga unakuja na tarehe ambayo umepanga unarudi Afrika au Dar es Salaam, nchi yote ambayo unakaa. Kitu kingine ambacho ni muhimu, kwa kuwa unakuja kutembea wewe kama wewe, lazima uwe umebuku hoteli au mahali pa kufikia. Kwa hiyo lazima uwe na full booking ya hoteli. Sijui kama lazima ulipie in full au labda tu unatoa tu deposit au unatoa credit card yako, wanakuwa wameihold kwa hizo siku ambazo umeandika kwamba utakaa hapo. Lakini lazima kama unakuja kutembea huku kwa muda wa wiki mbili au wiki tatu, lazima uwe na full booking ya hoteli ambayo itakuhifadhi wewe kuishi pale na familia yako kuanzia siku unafika mpaka siku unaondoka. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana, pesa. Lazima uwe na pocket money ya kukutosha. Yaani nikisema pocket money ya kukutosha ina maana lazima uwe na yani hela iliyokwenda shule. Yaani lazima uwe na kibaba kilichoshiba.
Pocket money hiyo inabidi iwe iweze kukidhi wewe na familia yako kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya usafiri, kwa ajili ya emergency. Yaani kama kuna tatizo lolote likitokea, umeelewa, kwa mfano, lazima uwe na hela za kutosha ikitokea kwamba labda unaumwa wewe, mkeo au watoto wako, lazima uwe na pesa za kuweza kukidhi kuwapeleka hospitali kupata matibabu. Kwa hiyo ndo maana nasema pocket money yako lazima iwe pocket money ambayo umeelewa inaeleweka yani. Na katika pocket money yako hiyo ambayo inaeleweka, hakikisha kwamba yani pesa ambazo umezitenga unakuja nazo hapa Ulaya kwa ajili ya kutembea. Hakikisha na bank statement yako yani ina hela ya kutosha nyumbani, yani umeacha, yani kwamba umepanga, kwa mfano umepanga labda unakuja na pound 20,000. Hakikisha basi nyumbani katika account yako kuna pound hata 30,000 au hata pound 40,000 au 50,000, umeelewa? Yani kwamba sio umekwangua hela yote unakuja kutembea nayo huko alafu ukirudi kule kwenu unaanza moja. Hiyo nao wanaweza akakudoubt kwamba umeelewa, huyu mtu amekwangua account yote anasema anakuja kutembea. Huyu mtu atarudi kweli? Kwa hiyo lazima account yako nyumbani iwe imebakiza yani hela tena. In case kwamba umekuja huku labda kuna matatizo yametokea, hela yako ambayo ulikuwa nayo ni ndogo, basi uweze tena kutumia kadi yako kuweza kudraw pesa ili iweze kukumelewa, kukukava kwa vitu vingine vyote ambavyo vimejitokeza nje ya uwezo wako wakati uko kwenye nchi ya ugenini. Sasa basi kitu kingine cha muhimu sana, lazima uwe na cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa cha kuonyesha kwamba wewe umeoa na wewe umeolewa. Kwa hiyo cheti cha ndoa cha mke na mme lazima uwe nacho, uambatanishe katika document za kwenda kuombea visa. Kitu kingine, vyeti vya watoto vya kuzaliwa. Lazima pamoja kwamba una passport, lakini lazima na vyeti vya watoto viambatishe navyo kuonyesha kwamba wale watoto ni wa kwako, yani wewe mwenyewe. Umeelewa, si watoto wa mtu mwingine, ni watoto wa kwako wewe mwenyewe umezaa. Kwa sababu siku hizi mambo yamekuwa mengi, kuna wizi wa watoto, umeelewa, kuna watu ambao wanasafiri na watoto wa watu wengine kuwaletea kwenye nchi za ugeni. Kwa hiyo lazima uwe na vyeti vya kuzaliwa vya watoto vinavyoonyesha kwamba wale watoto ni watoto wako. Na kingine, lazima watoto hao wawe wanasoma. Nisije tukawa wewe tu uko nyumbani, watoto hawaendi shule, alafu unataka kuja Uingereza, unataka kuwadragi uje nao. Umeelewa, lazima watoto wawe na shule ili Waingereza waamini kabisa kwamba unakuja nao tu kwa kutembea. Bado wana responsibility nyumbani ya elimu, lazima warudi waendelee na elimu. Kwa hiyo lazima watoto wawe wanasoma yani. Lakini kwa kipindi hicho ambacho unakuja kutembea huku, hakisha kwamba iwe ni kipindi cha likizo, watoto wako likizo. Yaani wako nyumbani tu wanapumzika. Kingine cha muhimu, lazima wewe pamoja na mke wako muwe na kazi za kueleweka, yani muwe na kazi maalum. Kama ni kazi unafanya serikalini, kama kuna kampuni umeajiriwa, lakini uhakikishe kwamba una kazi yako ya kudumu, una mshahara wako mzuri ambao unaingia kila mwisho wa mwezi, una savings zako za kutosha. Umeelewa? Na katika kuomba visa nako unawezekana ni vizuri ukaambatanisha na barua ya kazini kwako. Yaani barua ya kazini kwako kwamba inaonyesha kwamba uko likizo na wamekupa likizo labda umeendelea kama ni wiki tatu, kama ni wiki mbili. Kwa hiyo lazima wewe mwanamke na mwanaume uhakikishe kwamba hiyo barua ya kazini kwako ipo, unaambatanisha kwenye visa application katika maombi yako ya visa. Kingine cha muhimu ambacho nacho unatakiwa, sasa nakuja kwenye asset. Sawa? Kwa mfano kama wewe unafanya kazi na mke wako anafanya kazi, lakini still mna asset nyingine. Kwa mfano labda mna nyumba ambazo mmejenga mnapangisha. Achana na nyumba yako wewe mwenyewe ambayo unakaa. Nyumba yako wewe mwenyewe unakaa nayo, unaweza ukachukua hiyo document na ukaiunganisha. Kuambia kwamba jamani, naomba visa ya kuja kutembea, lakini mimi sio kwamba umenielewa, yani labda maskini hivi au sina pa kwenda, umenielewa, nataka nikimbilie huko kwenu. Hapana. Hapa nilipo Afrika, Dar es Salaam na nyumba yangu. Kwa hiyo kama una nyumba zako labda mbili au tatu umejenga na una nyumba nyingine ambazo kuna wapangaji wapo, tafadhali hizo dokumenti unganisha kwenye dokumenti zako za kuombea visa. Pia weka hivyo vinani vielelezo vya kwamba unaelewa katika nyumba zako zingine za ziada una wapangaji, una tenants wako pale, wanakulipa kiasi fulani kwa mwaka, au kama wanakulipa kila baada ya miezi sita, una orodhesha ni hivyo. Umeendelea vikiambatana na bank statement kwamba kuna hela yangu ya ziada ya assets za kwangu na mke wangu, umeendelea una familia yangu ambazo zinaingia kila mwisho wa mwezi au kila baada ya miezi sita. Kama una kiwanja, una document za kiwanja chako, weka, kwa sababu hizo nazo ni asset. Kama una shamba, umeendelea unafanya kilimo nacho, eka document ya umeendelea ya hizo kilimo chako unachokifanya, umeelewa, labda kwa mwaka unavuna magunia. Yaani wewe weka kila kitu ambacho kitakusupport, yani wao wakipata wakiangalia hawa doubt.
ni straight away wanakugongea, wanamgongea mke wako, wanagongea watoto wako. Kwa hiyo kuweka asset ni muhimu, muhimu, muhimu sana. Lazima uweke kama una asset zako, unaweka kwa mfano, kama una biashara unafanya, yani biashara tu binafsi, naongelea kwenye kazi. Kwa mfano kama wewe ni business woman au business man, yani una biashara zako tu wewe mwenyewe, mme na mke, mmefungua da kama mna hoteli yenu. For example, namtolea kwa mfano wa Haika Lewale. Haika Lewale ana hoteli, ana maukumbi, umeelewa? Kwa hiyo mtu kama Haika na mume wake na familia yake wakisema wanataka kuapply visa ya kuja Uingereza, hawawezi wakawa doubt kwa sababu ana business ambayo imesimama. Hata hapo ukiingia Google kama wako na website, ni rahisi kuwapata, umeelewa? Kwa hiyo yani kila kitu atakachokuwa anakileta kitakuwa kiko very simple na very easy kwa sababu they are well known people. Ni watu ambao umeelewa wanajulikana kwamba wana hoteli. Watu wakisafiri wakienda pale huwa wanafikia hoteli yao labda ni ya muda mrefu, umenielewa? Kwa hiyo kama na wewe pia siongelee kwamba tu yani lazima uwe na maisha kama ya Haika Lewale, hapana. Lakini wewe pia hata kama tu una biashara zako tu za kawaida, umenielewa? Kwa mfano labda una nursery ya watoto umefungua, kwa mfano labda wewe ni una mifugo yako ya kuku, umenielewa? As long as umeiregister, yani una kuku wengi unafuga, biashara yako umeirejista, unalipa taksi, una bank account ambayo umeifungua, pesa zinaingia pale, weka. Nayo itakusaidia. Yaani lazima ikusaidie. Una nursery school umefungua, weka. Una kampuni sio ya mapishi na mapambo kwenye mapati tofauti tofauti, weka. Yaani chochote ambacho kama una biashara yoyote ambayo unaifanya, hakikisha kwamba unailipia taksi, hakikisha kwamba umeiregister, yani government inaielewa. Kwa hiyo hata hao wakisema kwamba wanacheki inakuwa ni very easy kwamba kila kitu kiko pale. Yani black and white kiko kinaonekana. Kwa hiyo hawezi wakapinga, ile ni biashara yako na hawezi wakakurefuse. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu, muhimu sana, yani usiache. Kitu kingine ambacho yani epuka nacho, hakikisha kwamba umeelewa, usiende kwenye hivi vibanda au kwenye hizi ofisi za watu wanaokuambia kwamba ukitaka sijui kuja kwenda kusafiri kwenda nchi za nje nitakusaidia sijui kuapply sifiko lokolo gani, utaibiwa. Achana nao watu, umeelewa? Watakuchukulia pesa zako, kama hawajui vitu gani muhimu vya kuweka, utakuwa tumeliwa pesa, unaweza kwenda kuomba visa hata usipewe. Kama wewe mwenyewe unashindwa kuapply visa, labda inakusumbua kwenye kusoma Kiingereza au kuelewa vitu, umeelewa, au hujui ni document gani unatakiwa usipeleke, tafuta hata mwanasheria, yani lawyer. Tafuta lawyer ambaye anaeleweka, umeelewa, ambaye ana ofisi yake inaeleweka, lawyer ambaye amesoma anajua, unaweza ukaenda ukapanga appointment ukamuona ukamuelezea. Kwa hiyo hata kama ukimlipa hela, lawyer ana uwezo kuingia kwenye website ya Waingereza akaangalia visa, umeelewa, visiting visa na familia yako inaendaje. Anajua ni dokumenti gani unatakiwa usipeleke na anajua ni dokumenti gani za kuongezea ambazo unaweza ukaziweka zikakusaidia wewe kupata visa. Kwa hiyo kuliko upoteze pesa zako kwenda kwenye vichochoro vya kampuni za watu ambao anakwambia anakusaidia wewe kuja Ulaya wakati yeye mwenyewe hajawahi kwenda Ulaya, ni bora umtafute mwanasheria ambaye amesoma, anaijua sheria, ana uwezo wa kuingia akasoma, akajua ni vipengele gani vinahitajika, ni vitu gani vinahitajika, yani unalipa hela ya ziada lakini unajua kabisa umenielewa, atakavyo kushauri ukivikamilisha vyote hawawezi wakakunyima. Na hata kama ikitokea kwa bahati mbaya wamekunyima, lawyer anaweza akakusaidia ukaapili tena. Of course unaweza ukaapili wewe mwenyewe, lakini ukiwa na lawyer anaweza akatambua zaidi labda ni vitu gani tuweke zaidi, ni vitu gani tuweke zaidi, wapi tu wa challenge, umenielewa. Lakini usije ukaenda kwenye hizi kampuni za mitaani zinazosema sijui ukitaka kwenda Ulaya nitakusaidia, leta hela nitakufanyia hivi utapata visa, hapana, usidanganyike. Kama unaweza ingia mwenyewe kwenye UK, mwenyewe UK visa, ingia, soma kila kitu, andaa vitu vinavyohitajika. Kama kuna document ambazo nimekuambia ni muhimu kukuongezea ili waweze kukuamini kwamba umenielewa, wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na ileweka na una kipato chako, ongezea hizo documents. Kwa hiyo inakuwa ni very easy kwa wewe, yani umenielewa, kupata kila kitu, yani inakuwa ni easy yani. Wanakuwa na kuamini kila wakiingia, umeelewa, tumeuliza dokumenti hizi lakini ametuongezea kutuambia kwamba umeelewa, yani ameongezea kwamba yeye ni nani, umeelewa, kwamba ana asset nyingine, kwamba anaenda tu kweli ni kutembea, kweli anaenda na familia yake kufanya tu shopping anarudi, yani kwamba unawahakikishia kwamba huendi kule alafu ukatokomea. Kitu kingine ambacho naweza nikakiongezea ni kwamba visiting visa ni visa ya kutembea tu. Visa hiyo haiwezi kukuruhusu wewe na mke wako kufanya kazi. Yaani hutoruhusiwa kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana lazima, yani umeelewa, ameisitizia, lazima uwe una pesa za kudumu, yani una pesa za kutosha ambazo zitakukidhi
mahitaji yako wewe pamoja na familia yako, na kama unaenda kufanya shopping na maana uwe na extra money. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa. Sasa kitu kingine ambacho nataka ni kuonye wewe, kuna watu ambao wanaweza akawa wanataka kuapply visa ya kuja UK, umeelewa, labda ana familia yake eh. Usije ukajisumbua ukaamua ku fake bank statement, yani bank statement mtu akakwekea hela, una hela mengi alafu kazi unayofanya mshahara unalipwa kidogo, alafu huna hata asset yoyote ambayo, yani umeelewa, inaweza kukuingizia hela kwa njia moja au nyingine, umeelewa, yani una vielelezo vingine vyovyote nje ya mshahara wako ambao vinaweza kukupatia hela, wewe umeenda tu kaongea na mtu huko benki akakutengenezea, umeelewa, bank statement fake ili uweze kusafiri. Unapoteza tu muda wako kwa sababu hela yako ya visa italiwa, haitarudishwa na watakurefuse visa. Kwa hiyo yani hakikisha kabisa, hata kama utampata mtu akutengenezee bank statement, hakikisha kwamba bank statement inaendana na mshahara wako. Umeelewa? Na kama una kabiashara kingine huko kapembeni kana kuingizia hela kidogo, sio kaandika una mahela mengi kwa sababu na provide document za biashara zangu unazofanya, wakati biashara yenyewe haiingizi hata robo hiyo hela ambayo umeiandika. Kwa hiyo yani hakikisha kwamba Waingereza sio wajinga, Waingereza ni watu ambao umeelewa, wana akili sana. Na kwenye nchi yao, nadhani katika nchi ambazo ni ngumu sana kupata visa, Uingereza naweza nikaipa ni namba moja, kwa sababu ni nchi ambayo mimi mwenyewe naishi na ninajua jinsi walivyo wasumbufu kwenye visa, yani walivyo wasumbufu kwenye visa zao. Kwa hiyo ni watu ambao umeelewa, ni watu ambao wako clever sana, umeelewa. Kwa hiyo kwenye masuala ya visa, hakikisha kama unaamua mwenyewe kuingia nchi zako za panya, fanya kwa akili. Lakini hata siku moja usije ukafanya kazi yako inakulipa mshahara laki moja, una bank statement ya pound 20. Wewe pound 20 hizo umezitoa wapi? Wakati unalipwa labda laki moja kwa mwezi. Umeelewa? Yaani wakishika application form yako hata subuka sana. Ni kwamba tu anakuongea tu kamuuli ka confuse. Yaani hawataangaika kuumiza akili zao. Kwa sababu anajua kabisa ni kabla hata sijaanza kuinvestigate huyu mtu ni muongo. Anasema anafanya kazi kwenye hii kampuni, wanamlipa labda laki moja kwa mwezi. Anatuambia kwamba pocket money yake ni 20,000. Hii 20,000 imekujaje? Maana hata ukiangalia kwa miaka labda miwili mitatu umesave, haiwezi kafikia hilo hela. Kwa hiyo yani lazima unapo apply, aidha apply ukiwa uko clean, umeelewa? Aidha kama unataka kufanya mambo yako unayojua wewe mwenyewe kufanya, hakikisha kwamba unayafanya kwa akili. Lakini vitu vyote ambavyo nimekuelekeza ukivifuatilia, mimi sio mtaalamu sana, lakini najua kwa sababu nimeshawalika watu, ukivifuatilia visa haiwezi ikakusumbua. Kwa hiyo nawashukuruni kwa kuangalia video yangu. I hope kila mmoja atakuwa ameipenda. Na bado yani ndo kwanza nimeanza kuhusu mambo ya visa, kwa sababu hiyo ni kipengele tu cha kwanza cha visiting visa ambayo wewe mwenyewe yani unajiaccommodate wewe mwenyewe. Wewe unatoka Afrika, wewe kama wewe huijui Uingereza ikoje, unakuja tu kutembea wewe kama wewe. Kwa hiyo ya next topic nitakayoongelea itakuwa inaendelea ni visiting visa, lakini visiting visa ambayo una ndugu yako, una rafiki yako, labda mpenzi anakualika huko Afrika uje kumtembelea huko UK. Kwa hiyo hiyo ndo next topic ambayo nitaiongelea katika video inayofuata. Asanteni sana kwa kunisikiliza na tuonane tena kwenye video nyingine. Nawatakia jioni njema. Asanteni sana. Bye bye. Kwaherini. Bye.